The Jubilee government and their leaders are here have their 4-point agenda. Wamalize hiyo kwanza. Hapana ambia sisi vile mtafanya 2022. Sasa hivi fanyeni hiyo, sasa mbunulize kwanza. Sisi wako pamoja, sisi wako pair. Sisi wako pair. Wewe umekuwa na bibi, umezaa mtoto. Unaona mtoto amekuwa ni kichaa. Sasa wewe unasema hiyo si mtoto yangu.